Arekebishi maridadi, karibu zaidi tena mpendwa kwenye channel yako pendwa kabisa ya Dimen TV. Basi tuweze kufahamu kuhusiana na historia kubwa ya msanii ambaye Arekebishi maridadi anafanya poa nchini Kenya kwa jina la Flaqo. Sasa huyu ni moja kati ya starring mkubwa kwenye upande ule wa comedian. Ni moja kati ya msanii ambaye basi ameweza kufanya vitu vingi, lakini pia anacheza moja kati ya maumbo tofauti ama tunasema character tofauti, kama vile mama Otis, baba Otis, mtoto Otis, lakini pia dada, lakini pia anaweza akacheza kama mzee, lakini pia character yote ambayo itaendana zaidi kulingana na upande ule basi wa content ama maudhui ambayo yatakuwepo kwenye moja kati ya kitu ambacho anakuwa amekianda. Arekebishi huyo ni starring ambaye basi Arekebishi anafahamika kwa jina la Erastus Ayeko Otieno. Hayo ndio majina yake asilia kabisa, lakini pia ameza kuzaliwa tarehe 25 Disemba, inakadiriwa mwaka ni mwaka 1993. Lakini sehemu ambayo amezaliwa ama hospitali ambayo amezaliwa ni Aga Khan Hospital. Lakini huyu ni Mkenya asili kabisa, kabila la Luo. Licha ya kwamba basi ana professional nyingi ama tunasema ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu tofauti kuachana na swala zima la comedy peke yake, yeye pia ni dancer ama ni mtu ambaye anaweza akacheza ama tunasema watu ambao wanakuwa ni wakuvunja maungo kwa njia ya mziki ama kwa njia ya burudani hiyo ya mziki. Lakini pia ni mtu ambaye anaandika vizuri script ama tunasema anaupangilia vizuri mchezo, kwa sababu unafahamu ya kwamba ili uweze kuigiza ama ili uweze kufanya kitu basi inahitaji script ama tunasema mtiririko. Kwa hiyo yeye pia anaandika script kwa uzuri kabisa kuhusiana na mazingira yale ya kuigiza, iwe ni comedy ama ni mazingira fulani ambayo yanakuwa ni ya kuigiza kawaida. Lakini pia ni mtu ambaye anashiriki pia katika masuala mazima ya sanaa ya mziki kwa njia ya kuimba. Basi Arekebishi maridadi huyo ndiye Flaqo Razi kimoda, tena ni waya ya umeme. Lakini pia kuhusiana na swala zima la mahusiano, basi kuna uvumi ambao ulikwisha wahi vuma ya kwamba alikuwa yuko date ama mahusianoni na moja kati ya artist rapper mkubwa kabisa ambaye anafanya vizuri kwenye game hii ya mziki wa reggaeton ambaye anafahamika kama vile Sisaru. Aliweza kuhusishwa kipindi fulani, lakini hawakuweza kuthibitisha ama hawakuweza kuongelea hilo kuhusiana na hayo mahusiano ama kuhusiana na kitu ambacho kiliweza kuendelea. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama tu uvumi ambao pengine uvumi ambao uliweza kuzushwa, lakini pia ni kitu ambacho moja kwa moja hakikuweza kuwa na maanani sana, kilikuja kikaenda basi kikapotea. Arekebishi maridadi basi pose na pose kibisha Flaqo Razi kuhusiana na swala zima la elimu yake, basi ameweza kuchukua elimu yake ya muhimu ama tunasema elimu yake ya msingi katika shule ambayo inafahamika kama vile Xaverian Primary School huko Kisumu. Lakini pia ameweza pia kujiunga na elimu yake ya sekondari katika shule ambayo inaitwa St. Mary's High School, na hapa ndipo ameweza kuchukua cheti chake cha sekondari ama cha kuhitimu na sekondari, na mwisho wa siku akaweza kujiunga kwenye elimu yake ya chuo kikuu, chuo ambacho kinafahamika kama vile Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, JOOSTI. Basi Arekebishi maridadi basi aliweza kuchukua elimu yake ama professional katika masuala ya afya, na hii ni public health degree ameweza kubeba hapo mwaka 2018 Arekebishi maridadi. Lakini pia Flaqo Razi ni miongoni mwa wasanii ambao basi ni maarufu zaidi, lakini pia wamekuwa wakiweza kutajwa zaidi kwenye baadhi ya magazeti mbalimbali mbali, lakini pia na sehemu tofauti. Lakini Mungu aliweza kumonyeshia njia zaidi kwenye upande ule wa comedy baada ya upande ule wa mziki kuweza kumgomea, ama tunasema alijaribu kuweza kuingia kwenye game ya mziki, na mwisho wa siku mziki basi Arekebishi maridadi ukawa umekataa ama ukachelewa zaidi kuweza kumfungulia njia, na ndipo kwenye upande wa comedy basi akaweza kupata fursa na akaingia na akafanya vizuri zaidi, na alikuwa anahitaji kuweza kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watafanya mziki wa R&B ama mziki fulani hivi wa kuimba kwa utaratibu. Na huu ni mziki ambao kusema kweli kuna moja kati ya ngoma ambayo ameweza kucheza ama ameweza kutoa, na ngoma hiyo haijawa maarufu sana ama tunasema haijasikika zaidi, na hii ni kwa sababu labda pengine hajataka kuweza kuiweka kwenye promo kiasi hicho, kiasi cha kwamba kila mmoja aweze kuijua.
lakini kwa wachache wetu tumeweza kuipata ngoma hiyo, na kwa kweli mle ndani ameweza kuonyesha unyama katika hali fulani ya kuweza kuimba. Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi, hata kwenye kuimba yuko vizuri kwa kweli. Hili naomba niliongelee hapa, lakini pia nimpe sifa yake kwa sababu Arkibishi Mardadi anafanya vizuri pia. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao basi kwenye upande wa mziki aliweza kuvutiwa zaidi, ama modo wake mkubwa kabisa ni Agustina Aslina, ama tunasema Agusti Aslina. Huyu ndiye mtu ambaye basi ameweza kumpa hamasa ya kuingia kwenye game ya mziki ili aweze kuburudisha kwa njia ya mziki. Lakini Arkibishi Mardadi basi mziki ukawa umemgomea, na ndipo akaamua basi kuweza kuswitch kwenye comedy, na mwisho wa siku kwenye comedy mambo yakawa boom, na ndipo mwisho wa siku basi paka leo hii ni Arkibishi ni mtu ambaye ni starring, lakini pia ni comedian ambaye anafahamika zaidi na zaidi. Lakini pia amekwisha fanya moja kati ya kolabo kubwa kabisa ambayo iliweza kufanya vizuri, na hii ni kolabo ya game ile ya comedy, ama tunasema kufanya comedian clip ama comedian video, ambayo ameweza kushirikiana vizuri na moja kati ya artist ama tunasema comedian kutoka nchini Nigeria, naye anafahamika kwa majina kama vile Samu Spade. Huyu wameweza kushirikiana naye kwa uzuri kabisa, lakini pia Arkibishi Mardadi basi wameweza kufanya vizuri, na ni kitu ambacho kimezidi kuwakuza na kimezidi kuweza kuwafanya wazidi kuonekana zaidi wote wawili, Flaqo pamoja na Samu Spade. Kwa hiyo utaweza kuona ya kwamba Flaqo ni miongoni mwa wasanii ambao basi wana ushawishi mkubwa, lakini pia kipaji chake ni kikubwa kiasi cha kwamba basi ameweza kushiriki hata kati ya moja kati ya kolabo kubwa ambazo ameweza kuzifanya na comedian kutoka Nigeria. Hichi ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia hili ni jambo ambalo ni zuri zaidi. Lakini licha hivyo, kuna character nyingine ambazo amekuwa akiweza kuzicheza kwa majina, mfano kama vile Bahati Bakari, lakini pia kuna Crow Master, lakini pia kuna Calligraph, lakini pia kuna Echo Dida. Basi amekuwa akiweza kuzicheza karakta hizo kwa uzuri zaidi, na amekuwa akionyesha umaridadi mle ndani. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia jambo hili basi ni zuri. Arkibishi Mardadi imeweza kukaa vizuri, tena pozi kibisha. Lakini pia Flaqo ni miongoni mwa wasanii ambao basi wamewekeza, ama tunasema utajiri wake, lakini pia amezidi kuvuna zaidi utajiri, na hii ni kwa kupitia studio yake ambayo ipo Kisumu, na hii ameweza kuifungua kwa ajili ya kuweza kurekodi ngoma za wasanii tofauti, hasa ambao wanaibuka, ama tunasema wale ambao wanatamani kuweza kufanya mziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho Arkibishi Mardadi basi kimeweza kuwasaidia, lakini pia hii imeweza kumfanya azidi kuweza kuvuna zaidi utajiri kupitia studio ambayo ameifungua kwa ajili ya kunandi, kwa ajili ya kurekodi. Lakini pia licha hivyo, kuna makampuni ambayo ameishawahi kuwa kama brand ambassador, ama tunasema ameishawahi kuwa kama barozi, na hayo ni makampuni mfano kama vile Samsung, Yola pamoja na Airtel. Haya moja kwa moja pia ameweza kufanya nao kazi, lakini pia na Safaricom kuna kipindi pia alishafanya nao kazi, lakini pia na makampuni mengine mengi ambayo amekwisha fanya nayo kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo haya yanazidi kumfanya azidi kufanya vizuri, lakini pia Arkibishi Mardadi azidi kuwa ni miongoni mwa wasanii wa comedy ambao wanazidi kuinuka zaidi, lakini pia wanazidi kufanya vizuri katika game hii hapa ya comedy na kuzidi kuvuna utajiri wa kutosha. Kwa hiyo ni kijana mdogo, lakini pia mambo ambayo ameyafanya ni makubwa zaidi ambayo anastahili pongezi, na Arkibishi ni kimoda, tena ni waya ya umeme, na kama kungekuwa labda hata kuna tuzo, basi Arkibishi inatakiwa aweze kupewa tuzo. Na kuna tuzo nyingine ambazo amekwisha wahi shinda, lakini pia kuna tuzo nyingine ambazo amekwisha wahi kamata akiwa kama vile comedian, na kipindi hicho kulikuwa kuna mfululizo wa mgawanyo wa tuzo ambaye anajulikana zaidi kama cartoon comedian. Basi hawa wote na kina Crazy Kena, hawa wote moja kwa moja wameweza kuchukua moja kati ya tuzo ambazo ni muhimu zaidi kwa upande huo wa kuweza kupewa pongezi katika tasnia hii ya comedy. Kwa hiyo Arkibishi Mardadi basi wameweza kufanya vizuri, lakini pia ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini pia Flaqo ameweza kuvuna umaarufu zaidi
kupitia platform tofauti ambazo ni WhatsApp, klipu zimekuwa zikisambaa zaidi, lakini pia na maeneo mengine amekuwa akizidi kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho kimezidi kuonyesha ni ukubwa kiasi gani alionao, lakini pia ana nguvu na ushawishi kiasi gani kuweza kuhakikisha anazidi kufanya vizuri. Kubwa zaidi pia umaarufu huo amezidi kuvuna kwenye platform yake kubwa kabisa ambayo inaitwa Flaqo Razi, inayopatikana huko YouTube. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri. Kwa hiyo na wewe kama ni kijana Arkibishi Mardari, basi unatamani zaidi kuweza kufanya vizuri, hakikisha unapambania pia hata kipaji chako, sababu ni kitu ambacho pia kinaweza kikakufanya ukaishi vile ambavyo unataka. Kwa hiyo sometimes mambo mengine ya kigoma, basi angalia na kwenye upande wa kipaji, Arkibishi Mardari unaweza ukangoa na unaweza ukatusua kwa kupitia kipaji ambacho unacho. Arkibishi Mardari, huyo ndiye pozi tena pozi kibisha, ama tunasema kimoda wako anayeitwa Flaqo Razi, na huyu ni miongoni mwa artist mkubwa kabisa nchini Kenya ambaye anafanya vizuri zaidi kwenye upande ule wa comedy. Arkibishi Mardari, mimi nikutakie kila laheri na sina tena la zaidi. Tukutane tena kwenye profile nyingine na msanii mwingine hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Dimen TV. Wow.